chochote ambacho Mwenyezi Mungu alipanga lazima kitimie, and of course yeye ndiye alituumba na yeye ndio anatuchukua. Sawa? So guys, msanii wa benga ama Kikuyu benga musician Jane DeMathew, ambayo ni binti wake the late Kikuyu benga musician John DeMathew, siku ya jana ameweza kutangaza kwamba ameweza kupoteza kijana wake ambaye alikuwa anaitwa Victor. Sawa? So kutoka Mzoa Kibao TV, kwa haraka sana tuweze kutuma risala zetu za rambirambi kwa familia, marafiki, and of course sana sana mamake Victor ambaye anajulikana kama Jane DeMathew. And of course it's so sad kupoteza mtoto. It's really really sad kupoteza mtoto at that age. Sawa? So guys, nikurudishe tu nyuma kwamba hata mwezi huu kianza tarehe moja, kulikuwa na series of interviews Jane DeMathew akaweza kujitokeza na kusema kwamba ameshindwa kabisa kulipa bills pale hospitali, bills ambazo zilikuwa zina target 1.5 million. Sawa? Kitu ambayo sijui mpaka sasa hivi ni kwamba je, aliweza kufanikiwa kupata ile kiasi ya pesa alikuwa anahitaji ili aweze kushughulikia na mambo ya matibabu ya mtoto wake ambaye ameweza kufariki dunia. Guys, na kila ambaye imeweza kushangaza watu sana ni kwamba John DeMathew aliweza kufariki tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka 2019. Sawa? So guys, the same Victor ambao pia ni mjukuu wake John DeMathew pia ameweza kufariki mwaka 2022. Sawa? Mwaka 2022 mwezi ni ule ule wa 8, tarehe ni 13. Sawa? Kutoka kwetu Mzoa Kibao TV, the only thing we can say kwamba Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi ama pale alipojitafutia kwenye siku zake za uhai. Kutoka kwetu kabisa, once again tunatuma risala zetu za rambirambi kwa mamake ambaye ni Jane DeMathew, familia pamoja na marafiki.